Na mshukrani mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa ni jicho letu mikoani. Licha ya uwepo wa viwanda vya uzalishaji wa bidhaa mbalimbali nchini, imebainika kuwa bado jamii zinazozunguka viwanda hivyo hazijafaidika moja kwa moja na uwepo wake, kutokana na kushindwa kuzalisha mali ghafi inayokidhi matakwa ya viwanda hivyo. Jicho letu mikoani kwa siku ya leo linaangazia changamoto hiyo, ambayo inatazamwa kama changamoto kubwa kwa sekta ya maendeleo ya mifugo na uvuvi, kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa kama lilivyoandaliwa na Projestus Binamungu. Kiangazi, wakati mgumu zaidi wa maisha kwa mfugaji na mkulima, wachungaji wa mifugo wenyewe wakiendelea kukabiliana na hali hii. Kwa kawaida, mifugo nayo huingia maisha mapya. Kula kidogo, kuishi kwingi. Wafugaji wa ng'ombe wilayani Magu huenda wakawa simulizi wazuri, kwani mifugo yao kukosa soko katika kiwanda cha nyama cha Alpha Choice kilicho katika kijiji cha Bugabo wilayani humo imekuwa fundisho kwao. Ni kiwanda chenye uwezo wa kusindika tani 20 za nyama kwa siku, lakini ukosefu wa mifugo na ukidhi matakwa ya kiwanda hicho ni changamoto. Ng'ombe anahitajika kiwandani hapa ni mwenye uzito kuanzia kilo 150, hatua ambayo ni ndoto kwa baadhi ya wafugaji wa ng'ombe wilayani humo. Kwa sababu ng'ombe ni ndogo tu, watu wakuwane wana ng'ombe nyingi za kuuza humo. Yani hiki kiwanda kinahitajika ng'ombe nyingi hasa. Wafugaji mara kadhaa hufika kiwandani hapa kupata maarifa mapya ya ufugaji wa kisasa ili kuendana na matakwa ya soko. Ng'ombe atuwaletei nani kama chakula kinachofaa kutubisha ng'ombe, kuirutubisha ng'ombe kusudi iwe na rutuba, iwe nene, iwe laini. Sisi wachungaji wetu ni waholela, tunakuja hapa kujifunza ufugaji wa kisasa ukilinganisha na ufugaji wetu wa ng'ombe wa zamani. Wanakuwa kwa utaratibu sana. Mkurugenzi wa kiwanda hicho anasema tatizo linatokana na wafugaji kutotambua kuwa mifugo ni chanzo cha mapato. Huwa tunawawezesha na tuko tayari kuendelea kuwawezesha namna ya ufugaji wa kisasa, na tunawahimiza wajiunge kwenye vikundi vya ufugaji. Tuwape mbegu bora ya ng'ombe wa kisasa wazalishe. Sisi tuko tayari kununua tena kutoka kwao. Wakazi wa kijiji cha Kiboko waliamini mradi huo ungekuwa mkombozi wa maisha haya duni, lakini bado haijawa hivyo. Kuwepo kwa kiwanda hiki na wafugaji wa kijiji hiki cha Bugabu, kwanza kabisa bado wanafuga kizamani, hawana elimu ya kutosha juu ya ufugaji wao. Ndio maana nakuta ng'ombe wamekonda, hawafikishi kilo 150 na kuendelea, hadi inafikia hatua wafanya biashara wa ng'ombe wanafuata mikoa Kagera pamoja na Msoma kwa kutafuta wale ng'ombe ambao wanahitajika walionenepa. Waziri wa maendeleo ya mifugo na uvuvi Dr. Titus Kamani anaamini uwepo wa changamoto hiyo umechangiwa kwa kiasi kikubwa na mila, desturi na tamaduni za jamii ya wafugaji. Na wao ufugaji wao walikuwa hawafugi kama biashara, lakini kama akiba, kama heshima katika jamii, kwamba na kundi kubwa la mifugo. Sasa kwa hiyo walikuwa wajali sana habari ya ubora wa yule ng'ombe, walikuwa najali zaidi idadi. Kwa hiyo hiyo ni changamoto muhimu katika dunia ya sasa. Huwezi kaendelea kuwa na makundi ya namna hiyo ambayo hayajengi tija katika jamii, katika mfugaji mwenyewe, lakini hata katika taifa, kwa sababu mifugo inapokaa kwanza inatumia ardhi. Hakika kufana changamoto ufugaji bora kwa wakazi wa wilaya ya Magu inageuka fursa kwa wakazi wa mikoa ya Kagera na Mara wenye mifugo inayodaiwa kukidhi matakwa ya soko la sasa. Projestus Binamungu, Star TV, Magu, Mwanza. Na mtazamaji, tupate mapumziko.